Place de boutique, demse. Ah, demse, van, demse, que vas-y, ma roue, ma photo, van, beba, nous, situation, comme sous contrôle. Ah. C'est, van, nous, objectif, on guion, bivan. Playboy, ouais, quand vous vous voyez, avec modération. Ah. Ah, son excellence, Badak, la Nikos, Mtukuf. Shukuri, Abaruana, ouais, Mtukuf. Ah, Badari, what? Bana Rice. Zamadodo ukayanga sina mwanyanyasi mzima wahengosha au ikaongeva nuva au shinda ya saidia zirongo zinu do soka bana ali mshingaru wa shukuri yao ya sisi kama vanu moto shangiri ya ezi na kama jize enu watate kwa vanu kwa shangiri yao watate mshangani ya sinao ewa ah shukuri yao ah tiada como chuva, si tengo como chuva. Ah, bom, voilà, on a ça mais c'est dernier match, Zahé. Zahombe Leo, ya utura hapa mumba. Voilà, ndio ze juu di Zahé. Ah, nashukuru yao. Voilà, java, katiza baba. Yawa. Yawa.
Nas murongo embab kutibongo. Ah, Barzaleu. Ça va, Je suis allé à la maison. Yani leo tsai nunga vo rahaf.
Ingaba tu kwa udunga etapi ndia sata sena bandia imu? Etapi ya sa jo udunga lutoe ze kiti, ze kashne, ze produit, ze jeli, inshaw, ah? Ambaje? Sisi nga woyu, nga woyu, woyu. Uwe la pia? Shap. Amerika iho? Ah. Amerika iho? Sudendelea, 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 tawa nga udunga. Ah? Ah, laza wana majani ni usia. Ala nyingi mlawa hula sirlawa honu. Ah, voilà. Ah, bah, nous sommes un journaliste, tout ça, on doit demander, on doit s'en amasser. Nam. Ah, tu m'as maman, tu m'as dit, on va voir, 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 ah, non, je ne sais pas. Ah, je ne sais pas. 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 Je Eze orduiri ya majaya nuria riatoa o anakartia kartina vani ya uyalat alianto vano odo wajoka ujawa shawada nguwa joka ujawu wala nguwa jo mwazini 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 wajaze wa mtangani mashaoba abongo ishu wani nguwa joka tijiweze tena nguwa shawu nguwa shawu nguwa vani nguwa vani nguwa javani nguwa mweze Papa Abraham tukufu kwazi. Yoma huwa na kwazi mtukufu. Chongwa jua na shababi wa sinahamu yao kwazi mtukufu. Ojua nwa kawe mdu muhimu. Mdu ikawo shababi wanza kuu ya voo. Vule uratuwa na dashke watobi rambabi. Da wena mtukufu bwana tepite. Esolemer. Amjo kaya bote sali awa mjo vila mbabi mbijuwa da rivan. Yo, yo aula, yo falti, oso ni manyo. Shaa, mincho lewa, mwajinga uzare mwa beto vano. Atidu waze wa haki. Arione soliso njema, wareme beta re majaya. Atidu waka unuka. Bonga mwona, inamina abaisi rongo zido, uridu wa sarengeze rongo. Aneka hasaha, njisabu ye kanzazie. Pakazi wa zambu, zwa juhuji. Ah, ndaje, wabani doma na hindi. Wewa. Ah, owalu langa wa swami hiyo. Mabo, emeri wa samu ishi ya, na bila sahamba abo na mangale mje banabanu rongo za utakahari rongo za transipia donc abona mbele magari ala kasuya una moya dalia nje mangale msaje shahanu banu aitike ukale we magari amenye anono na mjite bruyo atezrongozi wa swili banu boze juji zinu zishangiriwa wewe tikela shiko mori ukaya do karija shavala waka problem wafura dashke ngabo ngabo problem ngabo joto wet problem ngabo joto muhimu zrongozi zikiri manani wakati John Julia Maja ya mahala wono ya jaya donc yo hit la fuin jitse na za saye za he unon donc yo ashkuri yao nazimao heri shabwa amtukufunge vanu vai umari abesi rongongi zo barabara na wandu wa duwa tukufu ikazi rongo zinu wazitende ya ranguda iho na iho pari abonemu watu vanu desai kao mashallah ya ini rongo za usio mashababi ya uri mili ya saidia ya bo emri kao mrumuhi moso ni mwasi si mashababi kao si urambuwa ndo kai uraanza eze juji za epia ya bo holi hode
nafasi ya he ya udo do yani wakaye mwatu wa dojwa mbengu bako de honia ya vumweba isha hata wakaya lazima jersaidi ya bo wandu hamanda ya sisi wandu ikawo si ujwa njema jezi ya bo lazimu li mshukure mwatu desai kawo ngashukuri yao ah wada mzea odesai wambu muimu yosu usijua odesai nwana besa ula sabe ya besa ula pia Je suis venu à la maison. Donc, il y a une émergence en 2030. C'est Aldo. C'est Aber. Bon, garçon, bah, bisambon. Je vais vous dire. Je vais vous montrer comment je vais vous montrer.